Mheshimiwa ana Waiguru aeleza na kusimulia jinsi ambavyo ilikuwa vigumu sana kufanikisha sheria ya thuluthi mbili bungeni. Aeleza kwamba walijaribu kuwatishia wenzao wa kiume ili waupigie kura bungeni ili kupitisha sheria hiyo thuluthi mbili, lakini wapi. Ikafikia kiwango cha kuwabembeleza ila bado ikafeli. Hatimaye wanawake fulani wa bunge wakaamua kuwapeleka wenzao wanaume dina, ila bado iligonga mwamba. Siku zetu za kuwa flower girls zimeisha. Siku zetu za kuwa flower girls zimefanya nini? Kutoka miaka 10 ambayo ilipita, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulianza hii shughuli ya two-thirds gender rule. Wakati ule mimi nilikuwa waziri. Tukazungushwa. Mimi nakumbuka tulikuwa na strategy na kina Sisili hapa walikuwa wamejipanga kule bunge. Strategy ilikuwa atutapitisha kwa floor ya house huko bunge. Wakakaa, kila mtu alikuwa na strategy, ataongelesha mwanamume mgani. Wote wakatuambia watakuweko kwa nyumba wapitishe two-thirds gender rule. Iyo jioni, the night before, tulikuwa tumepanga, kwa sababu tulikuwa tunajua, tulikuwa tumejaribu kuwa threaten, tukashindwa. Sasa tukasema tujaribu kuwabembeleza. Hata wengine tuliwapeleka dinner the night before. Asubuhi siku ya kura kule bunge, wamama wamefika, hakuna mwanamume alikuja. Bili kafanya nini? Tukaanza tena. Two-thirds gender rule. Na wakati unapita, wakati wa siasa unafika. Tunaanza sasa kuito, tunaambua usikajali. Two-thirds itafanywa, lakini sasa kama kina mama, mjiunge, tuuze chama. Sindio? Nakumbuka Governor Sess akiniambia maneno ya Marinda. Na alafu mnazunguka, mnauza chama. Mnarudi, tunakuja hapa. Sasa tuko hapa. Sisi tunataka kufanya hii kazi iwe rahisi. Kwa sababu tuko already na Women's League. Na tuko na Women's Charter ambayo tulikuwa tumeshaifanya wakati wa uchaguzi. Na tumeambiwa na mwenyekiti ya kwamba Mheshimiwa Rais anayunga mkono. Sindio? Sasa ni kumove towards practical steps. Na tumeambiwa pia sisi kina mama, na tuchukue hiyo word ya council tumepewa. Yani, unajua kwa tukikuyu tunasema modomoge. Dare mohere mohere. Noni gentuka modomoge ne motare. Yani mtu ambaye ni wise, a wise person is counseled. Yani anasikia, ana maski. Sisi tumekusikia deputy president. Umetuambia maneno mawili. Sisi tumesema tutaki kuwa flower girls. Na wewe ukatuambia tuache nini? Wivu na fitina. Tusimame pamoja kama kina mama, si ndio? Ndio tupelekane mbele. Hawa wanaume wanakuwa wanashikana. Nitakwambia mimi kama kiongozi mahali nimefika. Tulikuwa tujajua siri ya kufika kule wanafika. Kwa sababu tunakana wao, wanasema hey, tunaenda hivi. Sisi kazi yetu tunajua, lazima tukimbie nyumbani, utayarishe chakula, uangalie watoto, nini. Kwa hivyo unaenda nyumbani mape? Ukifika asubuhi, ukisikia resolution, siyo ile mulikuwa mumedraft jana, Lazima kina mama washikane. Kama mnataka hivi viti muzipate. Otherwise tutakuwa hapa, tuongee. Tukifika kule nyumbani, wanaume wenyewe ndio watakuwa wanatumia wanawake wengine kupiga wanawake wengine wasipate zile viti. Kwa hivyo ya pili, nataka kuomba. Tumekubaliana ya kwanza flower girls tumewacha. Maneno ya wivu tumewacha. Ya tatu tukubaliane kina mama. Tusikubali kutumiwa sana sana na wanaume wenzetu competitors kuvuruta mwanamke yule mwingine chini ndio asifike pale juu. Tunaelewana?
Tusipofanya hivo, hizi viti na kuambia itakuwa wanaume tena, na tutakuja hapa Women's League, utakuja unahesabu, hivo unasikia mheshimiwa mwenyekiti anasema, tutakuwa na wanawake wawili kati ya viti 12. Tumekubaliana ya kwamba tutashirikiana na tusimame pamoja, si ndio? Wangapi kina mama wamesema tusimame pamoja? Wamama hoe! Wamama hai! Mimi sasa niende kwa practical. Sisi tumeambiwa viti za chama ziko, zile juu. Na najua watu wakiongea, saa zingine tunaona watu wanababaika kidogo. Mimi wacha niongea on behalf ya kina mama. Kama hizo viti ni 12, tafadhali mheshimiwa naibu wa rais ndo waambie rais. 4 at a minimum. 4 ziwe za kina mama. 4. Na kama ingewezekana zikuwe zimeangaliwa kitambo. Tukue tunajua sisi kama kina mama tunalenga kiti kile. Sisi kama kina mama tutajipanga, tutajichagua. Kwa sababu tukisema tuende tu sisi wote random, tukifika huku siku ya uchaguzi, kina mama watafika ndio. Lakini kuna wamama wametoka Kiambu, kuna wengine wametoka Kirinyaga, wengine Elgeyo Marakwet, mtakuwa mmepia mmefanyiwa campaign kulingana na kule mmetoka. Halafu viti za kina mama pia zipotelee wapi? Hapo katikati. Kwa hivyo mimi naomba, so that we secure the seats of women, we ensure that even in advance we should know. Kama pale juu kuna viti 3 zimetolewa za deputy party leader, moja ni yako guaranteed, hakuna mtu anaweza kuwa anapinga. Zile zingine 2, moja ama this time round zote zipewe kina mama.